kutokea uhuru 56 years ago, hii area ya Vigomboni haijawahi kuwa na facility, na imechukua muda, na kufikia sasa napenda kusema asante sana kwa mheshimiwa governor kwa kuweza kutekeleza ahadi yake kulingana na manifesto yake ya kuboresha huduma za afya nyanjani. Hii facility kufikia sasa ninaweza nikasema kwamba iko 99.5% ikiwa imekamilika. Tukiangalia upande wa Virunga ward, tuko na facility pale pia ya Sagasa Health Center ambayo pia naweza nikasema imefikia 95%. Na kwa sasa tukiangalia watu wote hawa wa area hii ya Vigomboni wanatoka wanakwenda kule Virunga Health Center ambayo ni zaidi ya kilomita 6. Sasa unajaribu kutafakari, huyu ni mtu ambaye labda ako na emergency, dharura inahitaji kushughulikiwa. Muda ambao anachukua kutoka huku mpaka kule, akute kuna watu wengine pale ambao walitangulia nao pia wanahitaji kuhudumiwa, kitambo warudi, inachukua muda. Lakini tunavyozidi kuleta hizi huduma karibu, ndio tunazidi kudhibitisha maana ya ugatuzi ni nini. Kwa hivyo ni kuzidi pia kuomba watu wa eneo hili, facility imeletwa, waweze kupatia wale staffs ambao wataletwa kufanya kazi hapa, wawaunge mkono vilivyo, na zaidi ya yote, nina imani ya kwamba maisha ya watu wengi yataweza kubadilika kupitia miradi hii. Afueni kwa hawa watu walio nyanda za chini na wengine mbalimbali, watakuwa ni msaada kwao. Kwa mimi nimefurahia, na ninasema imekuja kwa wakati unaofaa. Naona kama mambo ya corona vile imekuja hivi. Sasa kama ingekuwa ni mbele, ingekuwa watu kila mara wanakipia, hebu tuangalie, tucheki kama tuko namna gani, tuko afueni ama vipi, mambo kama hayo. Kwa sababu hapo nimefurahia ukweli wa mambo, ninaifurahia dispensary walio juu ya mlima na nyanda za chini. Na tunaomba madaktari watakapotafuta, watafute wenye upendo kwa mwananchi, upendo kwa mgonjwa ambaye anakuja, wao wenye moyo wa huruma, si wale wa kupuuza mtu ambaye ameridhika, ambebe kama mtoto wake, ambebe kama mjomba wake, ambebe kama mama yake, ambebe kama babake. Ukienda upande wa Paranga, tokea uhuru wa Kenya wa nchi hii hajawahi kuwa na facility. Facility hii nayo inakamilika. Kwa sasa nasema mwanakandarasi amefikia 90% ya mradi ule. Ni mradi ambao umekwama, watu wa kule wamekuwa kipata shida. Ni either aende Nyache ama aende Voi. Lakini sasa ile facility itakapokuwa imekamilika, wale watu jinsi walikuwa naenda Voi, Nyache ama Kishushe, tunawapunguzia mwendo na wanaweza kupata huduma hii kwa urahisi. Kwa hivyo napenda kusema asante, na asante sana kwa serikali yetu ya county, na kwa ushirikiano huo tuliokuwa nao tuko tuanzishe miradi hii. Basi uendelee ili miradi hii nayo ikaweze kudumu na kusaidia wananchi wa county ya Taita Taveta.